Hamjambo wana matatu, karibu kwa video yetu ya YouTube. Kwa jina naitwa Mohamed Baraka, mkurugenzi wa kampuni ya Sluso, kampuni ambayo inatengeneza lubricants ambazo ni za hali ya juu ya kulinda magari. Kwa leo tunataka kuongea juu ya maintenance za matatu. Vile mnavyojua, gharama za kuendesha matatu zimeanza kwenda juu na hakuna njia ya kuziteremsha chini. Njia moja tu ya kupunguza gharama za matatu ni kuangalia upande wa maintenance. Na upande wa maintenance ikiwa utaifanya kwa njia ambayo inatakikana, itapunguza gharama zako za kumaintain. Kitu kimoja watu wamezoea nchi hii ni kutumia maji kwa radiator au kutumia coolants ambazo hazifai kwa radiator. Na hii inafanya radiator kupata kutu, na ikipata kutu haiwezi kutoa joto kwa engine vile inavyotakikana. Engine basi inapata moto, inapunguza power na radiator inachemka. Na ikiendelea sana inatoboka, inakubidi kila wakati unaongeza maji kwa radiator. Ama la hiyo kutu ikijaa kwa cylinder head, inafanya cylinder head kupasuka na maji kuingia kwa engine. Na hivyo itakubidi unafanya overhaul ya engine kwa sababu bearings zitakuwa zimenoka. Kitu kingine, hii kutu ikiendelea inaweza kula hata cylinder liner, inafanya tundo kwa cylinder liner, na cylinder liner haziwezi kufanya compression vizuri na inafanya gari kupoteza power. Hivyo itakubidi kufanya overhaul, na hizi zote ni gharama nyingi ambazo zinaweza kuepuka kama unatumia coolant ambayo ni ya quality ya juu. Na sisi tuko na coolant aina mbili, ya red na green, na hii coolant inaweza kuzuia kwa miaka karibu 5 kupatikana kwa rust kwa radiator. Na tofauti ya coolant yetu na coolant nyingi ambazo ziko kwa market, unaweza kuona ukichukua msumari 2 unaweka kwa chupa, alafu unawacha inakaa, unaweka hiyo coolant alafu unawacha inakaa. Coolant ni kama ni mbaya kama hii, unaona vile kutu imekula hizo misumari, imeleta maji mpaka imekuwa kama maji ya barabara. Lakini kama coolant ni mzuri kama hizi coolant zetu, hata miaka 5 misumari yenyewe itaonekana ni kama mpya. Hiyo ni kuonyesha radiator yako itakuwa na ulinzi mzuri kwa hizo miaka 5. Na kwa wakati huu tunafanya promotion ya kuwaleta watu wa matatu kutumia radiator coolant. Na kile tunafanya, kama unanunua oil yetu ya engine, na tuko na oil za engine za synthetic ya kwenda safari mrefu, au ya XP ambayo inaenda kwa safari ya kawaida kama kilomita 5,000 mpaka 8,000. Ukinunua hiyo oil kuchange engine oil yako, tunakuja na dawa ya kuosha hiyo radiator flush. Tukisafisha hizo radiator, tunakuwekea coolant bure. Na kitu muhimu, usichukue hiyo coolant uchanganye na hizi coolant zingine mbaya, au uongeze maji kwa hiyo radiator. Kila wakati utakuwa ukitaka kufanya top up unatumia coolant yetu ya Petsa. Usijaribu kuona kama coolant ni kala moja unafikiri ni the same, sio the same. Na hivyo utapunguza hizo gharama zako, na oil yetu inafaa, na watu wengi wa matatu wameingilia hiyo kutumia hiyo oil na wamefurahia na performance yake. Asanteni sana.